baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Punga mikono hewani, sema napokea baraka. Sema napokea baraka. Punga mikono kwangu, sema napokea baraka. Tanzania oye! Mama Samia oye! Mbunge wa Nyang'wale na Solo Hussein oye! Yesu oye! Rais wa Zanzibar oye! Waziri Mkuu oye! Spika wa Bunge oye! Baba, kwa jina la Yesu, sasa naomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Namuombea mheshimiwa rais, namuombea makamu wa rais, namuombea waziri mkuu, namuombea spika wa bunge, namuombea jaji mkuu, namuombea rais wa Zanzibar, naombea mawaziri, namuombea manaibu waziri, naombea wabunge na wananchi wote wa hapa Karumo. Ninawakabidhi kwenye mikono ya Bwana Yesu. Kuanzia sasa napanda baraka hapa Karumo, na imamu baraka ya Yesu ikae kwenye udongo wa Karumo hapa Nyang'wale katika jina la Yesu. Ewe baraka, na kuagiza kuanzia sasa, kaa kwenye udongo wa Karumo hapa Nyang'wale, kwenye jimbo la Nyang'wale, kwa jina la Yesu. Baraka ya fedha, baraka ya mali, baraka ya watoto, baraka ya amani, baraka ya afya, baraka ya kuishi muda mrefu. Kaa kwenye udongo huu. Punga mikono hewani sasa pamoja. Tanzania oye! Tanzania oye! Mama Samia oye! Mungu wa Nyang'wale na Solo Hussein oye! Na Yesu oye! Amen.